Kuna siri ambayo imejitokeza ikisema kwamba huenda kiongozi wa taifa William Samoei Ruto na Azimio leader Raila Amolo Odinga huenda wakakutana tena kwa mara nyingine ili waweze kuandaa basi haya mambo ambayo yanazidi kuzingua taifa la Kenya, yani maandamano ambayo Raila Amolo Odinga amekuwa akiyaweka. Tumeona kwamba wamesema kwamba kuna siri lazima hawa wawili wakutane ili waweze kusolve the problem ambayo imekuwa ikiweza kumwandama Mkenya pamoja na kila mtu. Na katika basi ripoti hiyo basi wamesema chanzo cha maandamano kitaisha, na basi kitu ambacho Raila Amolo Odinga amekuwa akidemand huenda kikafanyika, lakini William Ruto amesema kwamba server za IBC hatafungua. Je, watazungumza nini? Mpenzi mtazamaji, ndio ripoti ambayo Wakenya wengi wanangoja sasa tu. Hii tu ni baada tu ya kiongozi wa taifa akiweza kuingia nchini Kenya, huenda mambo haya yakaanza rasmi na huenda Wakenya wakapata suluhu ambalo wengi wamekuwa kitafuta kwa muda mrefu, maana maandamano ni mabaya.